friend wenu amebaki tu na neno moja. Kila mahali akienda analonji uji. President William Samoei Ruto, wacha kulonji uji. Lonji barabara. Na mimi naomba Mungu ulisaidia sana Omanga asikuwe kwa hiyo mambo na CAS. Omanga ulionyesha uchi wako kwa wananchi. Omanga ukafungua sava yako. Ukalaani inji. Hatutaki sava ya Omanga. Na umefanya ndio maana umeamkiza Ruto. Kuliko akuwe William Samoei Ruto. Amekuwa Zakayo Omanga manga. Machozi ya mamba. Mungu akashika Sakaja. Akamwambia kijana yangu usilie. Manake huyu president wenu amebaki tuna neno moja. Kila mahali akienda analonji uji. President William Samoei Ruto, wacha kulonji uji. Lonji barabara. President William Samoei Ruto, wacha kulonji uji. Enda pale pale Nyandarua. Mahali ulisema unapeleka kiwanda ya maziwa, lonji kiwanda ya maziwa. Hawa wananchi, hawa wanafunzi unalonjia uji. Kwanza utakunywa uji asubuhi kwa shule, ukifika kwa nyumba, mama yako unampanda chakula. Mtoto anashiba na anaenda kusoma. Which means William Samoei Ruto ndio watoto wetu wasisome. Wakunywa uji, wakirudi nyumbani, mama yao hajatafuta school fees manaka ako na njaa. William Samoei Ruto. Na mimi naomba Mungu ulisaidia sana Omanga asikuwe kwa hiyo mambo na CAS. Omanga ulionyesha uchi wako kwa wananchi. Sisi tulikuwa tumeomba kwamba Chebukati IBC ifungue sava. Omanga ukafungua sava yako. Ukalaani inji. Hatutaki sava ya Omanga. Fanya kunyesi. Na umefanya ndio maana umeamkiza Ruto. Kuliko akuwe William Samoei Ruto. Amekuwa Zakayo Omanga manga. Anamanga kila inji. Anamanga kila kona. Na akimanga hakuna kitu kingine anamanga. Analonji uji. William Samoei Ruto. Ebu hata wacha usikie. Uhuru si hapa juzi. Huyu Uhuru wetu wa ile bunge la Roysambu. Juzi alikuambia leading a country is the very cheapest thing somebody can do. Manake wewe uko na FBI umepewa FBI 8. Uko na NIS, uko na CID, uko na jeshi, uko na askari, utakosa kuongoza inchi. Si wewe ni kusema tu fulani enda mahali pale. Ukiambia Linturi enda leta unga, Linturi analeta mchele. Si ufute Linturi. Ukuja sisi tutakupea minister, tulikuwa pale na Kimunya. Kama sisi ama kama Azimio, tulikuwa tunajua Kimunya atawekwa pale kufaitia agriculture. Wa Kenya wenzangu. Niliangalia kwa budget at fighting locust. Imekewa sijui over 4 billion. Sahi kuna locust? Hakuna locust. Unaweka kwa budget pesa kama hii atukufight locust unaweka ya nini? So uchukue hiyo 4 billion, pea mama pale Kiambu mwenye analima nyanya. Umuupgrade akuwa analima nyanya zake kwa mashamba mingi. Uupgrade pale mkulima pale Kitale. Juu hakuna locust. Locust ilikuwa imeletwa kupigwa kichapo na William Samoei Ruto. Na juu saa hii Mungu amependa sana watu wa Kenya. Na mimi William Ruto nilikuambia juzi. Wakati Raila alileta maandamano, wewe ulialika mapasta karibu 100 pale State House. Na hakuna pasta wa Kenya ijapokuwa Mackenzie mwenye alikuwa pale State House. Uliacha wakina Olesa Pitt. Uliacha wakina Anthony Muheri wakiwa pale Nyeri. Ukaalika mapasta kutoka Nigeria. Wakakuja wakatuombea. Kila kitu inapotea kinaijeria, kinaijeria. Unaweka ugali kwa meza inapotea kinaijeria. Unaenda unafanya mshahara mahali unapotea kinaijeria. Maanake Ruto, na huwa anasema hivi, in Africa, the most corrupt country is Nigeria. Na ndio maana umeamkiza Kenya, sahi na kombiti kwa corruption na Nigeria. William Samoei Ruto, wacha kutupima bangi. Ni mwanaume tu mwenye anaendaga wanaume nyuma. Mwenye na behave ulo na behave. Kabisa. Na ndiyo maana umefanya kashagwa, afuati bibi yake, anakufuata tu. Kabisa. Anakufuata tu, na ameweka mikono mbele. Mwanaume unatemeaga kama umeweka mikono nyuma. Kuonyesha ishara ya authority. Lakini kashagwa ni nyuma tu. Sijui ni matako inauma ama ni nini. Kashagwa waja kutuletea mzaha. Kitu ingine, the Uhurus, sisi kama watu wa Roysambu.
tunataka kujieleza kinaga ubaga. Na ndio maana nataka Uhuru za kuongeleshe. Juzi alikuambia uondoke aongoze inji vile anawe? Anaweza. Na wewe kashagwa. Huyu mama anaweza ongoza inji mzuri sana. Kukuliko. Na ndio maana ulitoka inje, siku ya kwanza ulipotoka kwa ndege. Ukaona askari amekusalute. Ulicheka ukashangaa ukasahau carpet ukakanyaga kokoto. William Kashagwa, jua wewe ni the deputy president of Kenya. Uliiba na uko hapo. Lakini ongoza wananchi na kuwa be the vision of this country. Wacha mtoto mwenyako huko Nyeri, mtoto mwenyako Moranga akutumie kama vision. Sini vijana yeah. Vijana. Ah. Uhurus, karibu. Nipigieni makofi.